Kocha mkuu mpya wa mabingwa wa soka Tanzania Bara, Simba Sports Club, Franco Pablo Martin, alikuwa mmoja ya sehemu ya mashuhuda wa mchezo wa Taifa Stars dhidi ya DR Congo, ambapo Taifa Stars ilicheza nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa, jijini Dar es Salaam, Tanzania, siku ya jana Jumatano ya Novemba 11, na kupoteza mchezo huo wa kuwania kufuzu fainali za Kombe la Dunia 2020 kwa kufungwa mabao 3-0. Kocha Franco, ambaye aliwasili jijini Dar es Salaam juzi Jumatano Novemba 10, aliahidi kwenda katika dimba la Benjamin Mkapa na alifanya hivyo. Hata hivyo, huenda kocha huyo kutoka nchini Hispania akawa amepata kuwatambua vizuri wachezaji wa Simba Sports Club ambao walikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kinachocheza dhidi ya DR Congo. Tayari kocha Franco alishowaona wachezaji wa Simba Sports Club waliobaki kambini na alipata wasaa kuzungumza nao kwa uchache baada ya kufika kambini hapo siku ya Jumatano. Simba Sports Club, ambao ni mabingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, itaendelea na mshike mshike wa ligi hiyo Jumatano Novemba 19 kwa kuwavaa timu ya Ruvu Shooting. Hii ni CELEB Africa TV, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CELEB Africa TV.